Primeiro Gua é Tangere, na Alibi Tangere, Toyo, Toyo, Gua. Na Cristo é Tangere, Moe, nós estamos com o Gua, na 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 Mwenye nga banatia embo mumu muno muno embo sentro na lozi ni lwe number 1 number 2 barabara number 3 kizomo number 4 sibitari number 5 tukakwela lale nge choto kia Kasana na yareko, kasana na yau. Na hatu torea yimbe, na chama ni yate mbuko yare au akwera, we are ready to support you. Ula kumbika. Kwa kaunte, na ike ajoo uwete, antumete baga atezoka, na andamu ila zirikare kwe njenge chiazima wadi, antuma baba, chiazima wadi, antuma ministry, antorele kwa dimete several dams here, and supervision, ningo teke hiyo ameto azizia, Niko tike tukata boya na kaunti yetu ya Akura gavana toka support mwanka mudia na endelea kutulipira ngui we have heard you na ingo tike antubayembe bila bende teni ngui wala ndi mwende leo timu ndo wakuale watogwa so gavana yetu ato lipira ngui re kato wa mudori lambi mei wa mudori lambi tukuna toto wa mwere tene toto toto tano ito chiezi ukunia kenda kuwa nambi tore ame